Jumapili ya 24 mwezi wa Januari mwaka 2021. Ni Jumapili ya tatu ya mwaka, Jumapili ya neno la Mungu, Jumapili ambaye imewekwa wakfu, imetolewa kwa ajili ya neno la Mungu. Tafakari toka kwa Stephen Bugua Dhoidhi, toka jimbo kula Mombasa, Kenya. Neno la Mungu ni uhai. Neno la Mungu lina nguvu. Neno la mwanadamu lina nguvu kiasi fulani, lakini neno la Mungu lina nguvu kamili. Kwa maana neno la Mungu ni amina. Linaumba na linabomoa. Liko kama lilivyo. Linavyotoka ndio jinsi linavyofanya. Pale mwanzo palikuwa na neno. Na neno lilipotamkwa liliumba. Mungu aliposema na kuwe bahari, ikafanyika. Kuwe samaki baharini, wakajaa. Kuwe na ng'ombe, na mbuzi, na kondoo, wanyama wengine wote, hata wa mwituni, simba, ndovu, fisi na wanyama wengine wote. Neno liliumba. Kwa maana neno la Mungu ni amina. Anaposema kuwe na miti na matunda inayote, inakuwepo kwa maana neno lake ni amina. Akisema kuwe dhahabu, fedha, shaba, almasi na aina zote za chuma na madini, inakuwa kwa maana neno lake ni amina. Neno lake lina nguvu kamili ya kuumba na kubomoa. Kristo ni Mungu. Baadaye alishuka neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Ni Emanueli, Mungu pamoja nasi. Na yeye ni uzima. Anapotembea duniani anaambia viwete tembea. Lazima watembee kwa maana neno lake ni amina. Akiambia vipofu waone, lazima waone. Viziwi wapate kusikia, lazima wasikie. Hata wafu akiwaambia wafuke, lazima wafuke kwa maana neno lake ni amina. Yeye aliumba pasipo chochote. Kwa hivyo hata mfu kwake si kitu kumfufua. Kwa maana neno lake lina nguvu kamili, haijapungua hata nukta moja. Jumapili hii ambayo ni Jumapili speciali sana, ni siku kuu ya neno la Mungu. Yesu anataka mimi na wewe tusio wasikilizaji tu wa neno la Mungu, mbali tu watendaji wa neno la Mungu. Tuliishi li neno ili tuweze kufanikiwa. Injili ya leo inatoka kwenye Marko sura ile ya kwanza mstari wa 14 hadi 20. Neno nasema, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya, akahubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini injili. Tubuni na kuamini neno linaloishi. Neno lenye nguvu, lenye uwezo kamili, linaloumba. Tubu inamaanisha kuacha dhambi. Tubu inamaanisha tubadilike, tugeuke, tuache kuelekea hali za dunia na ibilisi, tumwelekee Mwenyezi Mungu. Yesu awaita wanafunzi wa kwanza, naye alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya, akamuona Simoni na Andrea nduguye wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Yesu akawaambia, njooni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Wao wavuvi wahubiri injili. Wao walimu wa neno linalobadilisha, neno linaloishi, neno linaoumba. Wao walimu, na hilo neno wakilitumia wataweza kuwang'oa watu, kuwavua toka kwenye mitego ya adui shetani na kuwaleta kwenye ufalme wa mwanga, ufalme wa mbinguni, ufalme wa neno linaloishi. Mara akaacha nyavu zao wakamfuata. Wakatii neno. Tunaitwa kulitii neno la uzima ili tupate kubarikiwa zaidi na zaidi hapa duniani, na mwisho safari yetu tuwe na neno binguni milele yote. Akaenda mbele kidogo, akamuona Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye. Nao pia walikuwa chomboni wakizitengeneza nyavu zao. Mara akawaita. Wakamwacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watu wa mshahara, wakaenda wakamfuata. Watoto wa Zebedayo pia wakatii neno. Neno linaloishi, linaloumba, linalokomboa, linalookoa. Wakatii mapenzi ya Mungu. Na ndio mimi na wewe leo tunaitwa kutii neno la Mungu, ambaye ndio mapenzi ya Mungu, ili tupate kubarikiwa.
ndio hali nyingi ambazo tunatupata ambao ni kinyume na mapenzi ya Mungu zipate kutondokea. Somo la kwanza tunaona Yona akipokea hili neno. Jinsi wao walivyobatizwa na mimi nilivyobatizwa tukatumwa ni neno la Mungu. Tumetumwa tukahubiri injili duniani kote, neno la Mungu, neno linalobadilisha lenye nguvu na uwezo wote. Kwenye somo la kwanza Yona 3, mstari wa kwanza hadi wa 5 na mstari wa 10, neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili, neno la Mungu lenye uzima kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari nitakayokuamuru. Neno la Mungu, jinsi wewe na mimi tumeamriwa kwenye ubatizo wetu, ndivyo Yona alikuwa naamriwa na neno la Mungu. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku 1, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya. Basi Mungu akaigairi neno lile mbaya ambalo alisema atawatendea asilitende. Mungu hakuwatendea, hakuwapatia kile kipigo ambacho alikusudia, kwa maana walisikia neno na wakalitii, neno linaloumba. Mungu anatuambia leo, hata mimi na wewe tukiacha njia zetu mbaya, tukiacha uovu, tukiacha madhambi, hali ambayo ya kidunia ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, Mungu atondoa hasira yake kwetu na atatubariki. Familia nyingi zinaangamia, ndoa nyingi zinateseka, nchi nyingi zinateseka, dunia nzima inateseka kwa ajili ya maovu yetu yanayoleta laana badala ya baraka. Tuipenda ila ana iondolewe kama vile watu wa Ninawi, ni tuache maisha ya dhambi, tusikilize neno, tulitii neno, na Mungu atapata kutubariki, kwa maana neno lake linaishi, baraka zake ni za milele. Zaburi yetu ya leo inatoka kwenye Zaburi ya 25 mstari wa 4 mpaka wa 9. Kiitikio ni mstari wa 4, unasema, ee Bwana unijulishe njia zako. Mzaburi anataka kujua njia za Mungu, anataka kuelewa neno la Mungu, na si kuelewa tu, mbali aweze kulitii ndio apate kupokea baraka. Ee Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako, uniongoze katika kweli yako na kunifundisha, maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu. Anakiri kabisa, hana Mungu mwingine, hana mwokozi mwingine, hana kimbilio lingine mbali ni neno aliyeumba, ambaye ameshuka, amekaa kwetu, amefanyika mwili mwanadamu, Kristo ambaye ni Mungu Emanueli, Mungu pamoja nasi. Ebu tumuige mzaburi huyu, tutamani kulijua neno la Mungu na kuliishi. Kwenye somo la pili, Wakorintho wa kwanza sura ya 7, mstari 29-31, Paulo anatukumbusha akisema, lakini ndugu, nasema hivi, muda ubakio si mwingi. Basi tokea sasa, wale walio na wake na wae kama hawana, na wale walio kama hawalii, na wale waliao kama hawalii, na wale wafurahio kama hawafurahi, na wale wanunuao kama hawana kitu, na wale wautumiao ulimwengu huu kama hawautumii sana. Kwa maana mambo ya ulimwengu huu yatapita, yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno linaloishi na linaloumba litasimama. Wenye masikio na wasikie, wasikilize neno na watii neno, tupate kubarikiwa. Hili neno litubadilishe na tubadili njia zetu, ili tuingie kwa njia za baraka. Tunapoambiwa tutubu na kuamini injili, ni kuacha maisha ya dhambi, tuweze kuamini neno la uzima wa milele, tuliishi na tulitii, ili tupate baraka. Kwa Jumapili hii ya neno la Mungu, Jumapili speciali sana ya kulisikia neno la Mungu na kulitii, ili Mungu apate kutubariki. Tuombe leo tupate hii neema ya kulipenda neno la Mungu. Tulipende kwanza. Tusione kama ni gumu ama ni la kutumiza, mbali ni kwa manufaa yetu wenyewe. Tulipende neno la Mungu na tulitii. Tulisome, tuweze kulielewa, tuombe neema ya kuelewa neno la Mungu. Tutafakari kwa undani na tuliishi neno la Mungu, ili tubarikiwe hapa duniani mpaka tufike mbinguni. Tuombe hii neema siku ya leo. Mungu wetu na Bwana wetu, tunaomba tuhurumie na tusamehe kwa siku zote ambalo hatukutii neno lako, ambalo ni uzima, ambalo ni baraka, ambalo ni ufufuo, ambalo ni uponyaji, ambalo ni ulinzi. Neno lako ni amina.
Mungu tuwezeshe kuanzia leo tuache maisha ya dhambi na upotovu wa dunia. Damu yako takatifu uliyechinjwa ili tupate kutakasika na kuokolewa, ituoshe tena, itufungue tena, itubariki tena, ili tuishi neno lako. Kristo mfalme, takapoishi neno lako, naamini kabisa utatuponya, utatulinda, utatubariki, utatupigania hapa duniani paka tufike kwako mbinguni. Kwa njia ya Kristo naomba na kuamini. Amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Amina. Nakutakia Jumapili njema ya neno la Mungu pamoja na neno mwenyewe, Kristo mfalme. Mungu akubariki sana.